makiri ma adewo kufurorine rungu mahutetu na jirane nene meyuro ya buraya elmo ilia irathe na bere kuragwa the furorine uko meyuro ino iyesho gireri yako momoka guateri udore oritu heire weira adu amo zarafamo tumi utwara utejo wao kuri adore ya mahutetu na bura ino. Oho, mwene wage shuwaine leunu kwa kuhutetu na jirane ne makiria zuzawaru hogeru wa muzarafa mpune kuwata kuhono kia adu ana are amara hateta maini mayeko zuzawaru tuwaru nige guweke Kiariana Aikarimu na wa maafa Governor wa Mubadha Abdul Somad Sharif Nasir niatumite dumiriri ya mashaka ya kurufamire ilia shureto ni adu ao kuhira miyo inu ya elino na kumererate uhogeru wa kuhunukia adu uruvitaga wera madhamirugu eri na mana oro muzenya miili amba kwamba tumeza kuitoa jana ya kiwa kuhai ni minne miili amba kwamba tayari ya shatoka ni miili mwili ambao kwamba bado uko ndani ni mmoja, lakini pia vile vile ni muhimu tuweze kuelezana kwa sababu wale wenye katika maeneo ya majengo mpaka maeneo ya ziwani baada ya barabara kujengwa ile drainage walioiweka hapa drainage nne zote kwa pamoja ambazo kwamba mapana yake ni milimita 900 ikawa sasa inaingiana wale waliojenga hii barabara walijenga milimita 600 sasa 4 za milimita 900 kuingia kwa 600 na mivua yakiwa ni hivi itakuwa haiwezekani kwa sababu itakuwa sasa unapeleka maji mingi kwa sehemu ambako mbatundu ni ndogo. Meyoro ino eutete kaunti mirogo itatuna idhato hari kaunti mirogo ina mamaguwa jago kufururine wukumono wage shuwaine wewogoro wa fururine watagati wa furori ikihuruwa makiria miguda ya eka makiria ya giri ikumina maguwa ja niwe idho kagetio nikigweweke naru ikuwa makiria ya giri ikumina idhato kure mahiyoni shusha dikidhete wadhe furori. Sisi sahi hatuna mbuzi, hatuna nini, kila kitu yetu imebebwa na maji, makuku nini, sisi sahi tuko maskini kabisa. Hata sahi venye tuko hapa, hata ile mbuzi moja ile ulitoa kwa maji, hata hatujui maliko. Sisi kabisa ni waadhirika ambaye tunaenda tu Mungu na anajua mama. Gerifotera Mazingi TV, Gato wa Wakimani.